mbili tatu. Yes, ni hafla fupi yenye kuhusisha Manyonga Filamu, moja kati ya familia ambao wanajihusisha kwenye masuala mazima ya filamu. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia zile tamthilia zetu za YouTube, kwa hakika jina la Manyonga Filamu sio geni kwako. Siku ya leo wamekuwa na hafla fupi kuweza kurudisha kwa jamii kwenye kile ambacho wamejaliwa, lakini mimi sio msemaji sahihi. Msemaji sahihi ni Manyonga mwenyewe akiwa na sambamba na familia yake kwa ujumla, lakini tutakwenda mbali zaidi, tutazungumza na kiongozi wa kituo hiki kwa ujumla, atajitambulisha kwamba yeye ni nani na kwa ujumla kituo kinaitwaje. Manyonga, asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wenda watu wakaona kwamba ni hafla ambayo imehusisha vitu kadha wa kadha, tuambie kipi ambacho kimejili siku ya leo na hasa zaidi umelenga kwenye nini na kwa nini mpo hapa mdau? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu leo tupo kwa jambo moja tu ambalo ni nadhiri ama azma. Wakati tunaanza kuianzisha Manyonga Films, pamoja na changamoto zote tulizokuwa tunakutana nazo, lakini nilisema mimi kama mkurugenzi, pesa ya kwanza kuingia Manyonga Films, yani kwa maana ya kwanza sisi kutoa hela YouTube, yani hela ya YouTube ile, nikasema nitaenda mimi pamoja na crew yangu kwenda kuwatembelea watoto yatima, ambao ukiangalia mtoto yatima, mimi mwenyewe na watoto, lakini siku wote muda wote Mungu ataniita. Naomba tusumie watoto wenye uhitaji, tutoe nini yatima, mahali kama halijakaa vizuri hivi. Inshallah. Ni nzuri kwa sababu hata kwenye vitabu huwa tunaambiwa, yani hiyo ipo kidini kwamba wamezungumziwa mpaka kwenye Qur'an, mpaka kwenye hata Biblia nadhani wamezungumziwa watoto. Umeona, ni watoto ambao mimi na wewe tukiondoka ujue lazima wataitwa yatima tu, kwa sababu hawana baba, hawana mama na wanahitaji uhitaji. Kwa hiyo kwa kuwaweka watoto wenye uhitaji. Lakini sasa kuna mtoto ana baba na mama lakini anahitaji uhitaji, lakini hawa wamekosa wazazi, kwa hiyo wanalelewa. Kwa hiyo mimi niliweka hilo kwamba watoto ambao watakuwa wamepoteza wazazi wao, basi tukawatembelee kwenda kuwafariji tukiwa kama sisi ndio wazazi tuliopo katika hii dunia. Ndio juzi tarehe 22 20 ngapi ghafla na mimi nikaona mzigo kwa mara ya kwanza tangu tulipoanza na ni miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo kwa kuwa nilishaweka nadhiri kwamba hii pesa itakapopatikana iwe kwa ukubwa ama kwa udogo, lakini moja kwa moja nitapeleka pale tulipo adhimia. Kwa hiyo baada ya kuipata, mimi nilichokifanya niliwatafuta wasanii wote ambao walishiriki kuitafuta hii pesa. Haijalishi msanii labda kwenye series hii mpya hayupo, lakini nilivyoiona wote niliwapa taarifa. Jamani, mnakumbuka wakati tunaanza tulisema pesa ya kwanza tutapelekea watoto wenye uhitaji au watoto yatima? Akasema ndio. Nikasema basi ile azma itimie. Kwa hiyo kwenye kutimia ndo hiki leo. Kwa niliwaita ambao tulianza kwenye utamu wa shemeji. Tulipotoka kwenye utamu wa shemeji tukaja kwenye Secret of Life, tukaja kwenye Autoboy, mpaka sasa hivi na series yetu mpya ambayo inaitwa Maploso. Kwa hiyo wale wote ambao walishiriki kutafuta hii hela ambayo wameipata, hii pesa sio ya kwangu. Na hii ni wakumbushe watu wote ambao tunafanya kazi za YouTube. Unaweza ukawa wewe ndio mwenye channel, wewe ndio bosi, lakini ukumbuke kwamba kuna jasho la watoto wa watu ambao wengine walilipa nauli zao kuja kushuti. Sisi waga tunajisahau kwamba tukiamini mimi nakusaidia, lakini kumbuka kwamba kuna watu wana jasho lao katika kile kitu ambacho mnatafuta kwa pamoja. Haya ni maisha, kuna mtu leo uko naye, kesho upo naye, lakini kumbuka kwamba kuna mtu alichangia katika hicho kitu ambacho mko nacho ama umekipata. Kwa mimi sikuona sababu labda kwa sababu nimeangukia kwenye sikukuu labda nitoe tu hela ni fly na watoto wangu. Ingenikosti na ingeniumiza sana, kwa sababu mimi nimeahidi kitu nisingekifanya, na maana mimi mwenyewe nafsi yangu ingezidi kuniumiza. Au ningeona changamoto yoyote kwenye Manyonga Film ningesema niliahidi kitu fulani sijakifanya. Kwa hiyo sikutaka kuingia na deni. Mungu akinijalia labda tumeingia 2026, yani tusiingie na deni au dhuluma kwa dhulumu watu ambao tuliahidi tutaenda kuwaona. Kwa hiyo leo tarehe 27 siku ya Ijumaa, 26 leo tarehe 26 siku ya Ijumaa, imedondokea siku nzuri. Kwa hiyo mimi nilichokia wasanii kama unavyoona wote hawa wasanii wangu, kuanzia utamu wa shemeji, Secret mpaka Autoboy na hii hapa hii Maploso, wote nipo nao, kwamba kitendo cha kwanza cha kuwaita wakaja, mimi mwenyewe nimefarijika.
kwamba bado nipo katika mioyo yao. Kwa ujumla tumebeba nini na nini hapa kwa yule ambaye labda hajabahatika kuviona, lakini walau tumwambie tuna hiki na hiki na hiki. Ya, mimi kwanza nilichokinunua ni hela ya YouTube. Na YouTube nataka leo niwaeke tu. Wage kitimia $100 ndio mnapata hicho cha kwenu. Kwa hiyo $100 ilivyoingia wamekatakata makato yao, pesa iliyopatikana hiyo pasipo mimi kutoa hata shilingi moja zaidi labda ya kuongezea tu. Lakini nikaenda tukanunua, nilipiga kwanza simu kwenye kituo. Nilitafuta kituo gani labda, nikapata hichi kituo cha Huruma Islamic na nikaambiwa watoto wako zaidi ya 50. Umeona kuna watoto wadogo wa miaka 4, miaka 2, miaka 3. Nikauliza nini na nini tukileta itakuwa ni nzuri. Wao wakasema kuna watoto wanasoma. Na Januari tunaingia kwenye masuala ya shule. Kwa hiyo ukituchukulia madaftari, peni, penseli, dawa za miswaki na sabuni itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu mtoto anatakiwa kirudi kutoka shule afue. Kwa hiyo ikabidi tuchukue kutokana na pesa tuliyokuwa nayo, kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, hicho ambacho tuliazimia, ndio tumeenda kuchukua vifaa vyake. Kwa hapa tuna sabuni mfuko mmoja hapo, tuna madaftari dazeni 8 ya msomi pamoja na haya madogo, kuna dawa za miswaki. Hizo hapo chini ni biskuti pamoja na juisi. Hii ni kwa ajili tu tufurahi nao, wafurahi waone kama tuliwatembelea. Lakini kikubwa ndio hiki tulichojaliwa. Sisi bwana tumejaliwa hicho kidogo cha YouTube cha kwanza, na ndio hicho ambacho tumekileta tufurahi nao, kwa sababu tuliweka nadhiri. Kwa hiyo na mimi leo ni nini? Leo ni siku ambayo wasanii wangu ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja waone kile ambacho brother au mdogo wetu alikisema kakitimiza. Ningemchukua mimi, ningechukua familia yangu, mke wangu, watoto wangu, tungekuja hapa tukato. Lakini hii haimuhusu mke wangu, haimuhusu mtoto wangu, haihusu. Yani hii inahusu kampuni. Manyonga Film ni kampuni. Inshallah uko mbele ninachokiongelea kitakuja kudhihirisha. Mimi ninachowaza hata kesho sipo, Manyonga Films iendelee kuwepo, watu watengeneze pesa, familia yangu inufaike na watu wengine wanufaike. Na wapo watu ambao wapo nyuma ya Manyonga Films. Kama kuna mtu anaitwa Dolo Emedi, tulianza naye, ambaye unaona kabisa katika series yetu unasikia mabati ya Dragon. Ile si kampuni ya Dragon, ni mtu ambaye anafanya kazi pale, ambaye anatusapoti kwa namna moja ama nyingine, wasanii kula na vitu vidogo vidogo. Kwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu naye amzidishie kwa kile alichokuwa nakitoa mpaka hapa tulipofikia, na bado tupo naye. Kwa ni mtu ambaye na wote ambao walitusaidia sisi kwa kile ambacho, kama wewe ulitoa nyumba yako sisi tushuti, ulitoa chochote katika kuchangia katika kumsapoti Mr. Manyonga kupitia Manyonga Films. I say Mwenyezi Mungu akubariki, akuongezee kile ulichokuwa, ile nguvu uliyoitoa, yoyote aliyotoa nguvu yake kupitia sadaka hii, Mwenyezi Mungu akamuone katika utafutaji wake, akailinde familia yake. Yani yoyote yule ambaye alishiriki chochote, hii si kwa niaba ya mimi. Hii ni kwa ajili ya Manyonga Films, wasanii wangu, Mungu akawafungulie. Amina. Wengi tunaamini kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni ajira. Wakati umekusanya watu, kumchukua mtu alipotoka, kutoka mtu nyumbani, ukamwambia njoo tufanye kazi, kwa maana kwamba njoo tuigize, mwisho wa siku tupate chochote. Watu wanaamini kwamba kupitia sanaa hiyo, kupitia Manyonga Film, huenda maisha yao yakawa mazuri zaidi ambavyo walivyo muda huo, huenda kwa sanaa yao ikakuwa zaidi. Umepata pesa, tunakwenda kutoa misaada kwenye watoto ambao wanahitaji. Ndio. Wote wamekunjua kwa maana kwamba wamelizika kwa hili, ama kuna watu ambao labda walikuwa naamini kwamba pesa imeshaingia sasa tunakwenda kutoboa zaidi? Mimi kwa watu wote ambao wamenisupport, wasanii wote unaowaona hapa, kila mmoja karidhika, kwa sababu hata hao ambao hawapo hapa wametoa huzuru zao ambazo hawapo hapa Dar es Salaam, lakini kila mtu aliridhika kwa hiki ambacho tumekuja kukifanya. Kila mtu ameridhika. Hakuna mtu aliyesema tugawane, sisi tufanya. Sasa mimi ni kiongozi, na siku zote kiongozi lazima uwe na sauti. Unapotoa kauli watu wakuamini. Unapotoa sauti watu wakuamini. Kwa hiyo watu wote wameridhika hiki tulichokuja kukifanya, na ndio maana nasema kila aliyeshiriki kwenye jasho hili, Mwenyezi Mungu amzidishie maradufu ya kile ambacho. Kuna mtu zakachukulia hela labda au kitu. Muda wa mtu nao ni kitu cha msingi katika maisha haya. Huwezi kupoteza muda wa mtu asubuhi mpaka usiku, leo uone hana mchango katika maisha yako. Hicho kitu kwangu mimi huaga kina nafasi. Hili ulilofanya sio wote ambao watapendezwa. Wapo ambao watachukizwa, wapo ambao wataongea mengi. Kapata $100 tu
watoto yatima angepata milioni kadhaa ingekwaje? Za kuepo hizo. Yani nikipata dola 100 nimekuja kununua hivi, nikipata dola 100 na wajengea nyumba kabisa watoto yatima ili waishi vizuri. Yani nikipata hela nyingi nitajenga kituo kabisa waishi. Afu nikwambie tu kitu, mimi mzee, hizi riziki milioni 2 nishai kuzishika, ni maisha ya kawaida. Hakuna kitu ninachotamani kama Manyonga Film ijisimamie yenyewe kila kitu. Hicho kitu natamani kesho kutwa, ili wasanii waone kabisa kilichotolewa. Na mimi nakwambia tena, kila tutakapotoa hela utaonyeshwa hela iliyotoka. Utaonyesha wasanii. Mimi kwa nini kufiche? Hii ni biashara, hii ni maisha ya watu. Mimi nataka tuwe okay Manyonga Film, roho yako ikunjue. Hii sio kuficha. Mimi nataka hivi fike biashara zangu zisimamie, Manyonga Film ijisimamie, na idhurumu familia yangu kwa ajili ya Manyonga Film. Sasa ifike hatua Manyonga yenyewe ijisimamie yenyewe na biashara zangu zisimame. Sawa hapo. Itafika wakati umesema utakuwa unatoa hela unaonyesha watu kiasi hiki. Kwani hii yenyewe nimeonyesha kwamba kiasi receipt hii hapa niliotoa hii. Kwa sababu ndogo, siku ndio kutoa milioni 10 watu watakuja kukimbiana hapa. Milioni 10 nisikilize. Na ndio maana makundi mengi yanakuwa na mtihani kwenye hela. Mimi kwangu ondoka kwa roho yako mbaya na khira. Lakini kuhusu pesa tutaambizana tu. Sasa kwani mimi si ndo bosi? Bosi wangapi Manyonga waoneshe watu? Naomba nikuulize, so mimi ndo bosi bwana, imepatikana milioni 10. Si ndio? Hii kodi, hii kameramani, hii mshikabumu, hii swi nani, chakula, hii imebaki milioni 9 au milioni 8. Katika milioni 8, milioni 2 akiba ikae benki kwa ajili ya Manyonga Film kwa changamoto yoyote, zimebaki 6. Katika 6 mimi bosi nachukua milioni 2. Wasanii wako 40-50, gawaneni hizi milioni 4. Bado sijapata hela nyingi. Malizie na maswali mawili ya mwisho. Kwanza, kambi yako ni changa lakini na watu wengi. Unawezaje kuhandle hili jambo? Upendo, nikwambie tu upendo ndo nguzo katika maisha yetu sisi wanadamu. Upendo ndo unazaa amani, upendo unazaa utajiri, upendo unazaa. Yani sehemu hakuna upendo utasikia watu wamepigana mapanga, wameuana, wanasema na vibaya. Sisi tunaishi kwa upendo, na kwetu sisi ukija mnafiki unaondoka mwenyewe. Nakwambia ukweli, huku ukija mnafiki utaondoka. Mimi na upendo, afu mimi katika watu ambao moyo wangu uko tofauti na watu wengine. Mimi hata ukinisema vibaya, nikirudi nje ya mimi kama mimi huwa mimi napenda kila siku niongeze watu, sio nipunguze watu. Kwa hiyo mimi hata ukinikanyagia nikisikia, sina muda wa kuhangaika nawe. Zile lawama baadaye kwamba mimi Manyonga yote ile nimefanya nimelipo laki na nusu, ile mambo baadaye kwenu hakuna yale. Tusiyatarajie maana yake. Yapo, si kwamba hakuna, sehemu yote hakuna maneno ambayo yanapungua. Hata hapa nilishaambiwa nilitoa hela na nikala peke yangu na familia yangu. Wasanii wako wamekwambia hivyo? Allah. Yaani sisi ni binadamu. Na ukishakuwa kiongozi utasemwa. Na wewe kama usemwi una ushtui. Kuna wakati hata mkeo mtangulize mbele, fuata nyuma, mikono nyuma namna hii, angalia watu wanamuita. Chuma kiitwi shehe, umeoa kisiki, umeoa mke wewe. Kwa hiyo lazima mimi nisemwe. Mimi ninavyosemwa najisikia raha kwamba mimi mkubwa. Bana. Yaani nikisemwa nasikia raha. Hapa wasanii wangu wote hapa wanajijua wenye mioyo yao. Wanajijua. Au niseme. Hata kushoto kwangu huyo hapa alishaye kusema mimi nimetoa hela nimekula, lakini mara ya kwanza nimeonyesha pale hela hii hapa. Na kigenge chao walikaa kitimu akaunda. Alafu mimi bado na wadogo zangu nawapenda, naambia hapana, sijatoa, naumia tu. Na imetoka nimeonyesha, nikamwambia njooni tufurahie kile tulichokuwa tunakipanda. Na ninatamani familia hii iendelee. Tuzungumze na kiongozi hapa, walau kwanza jitambulishe jina lako. Tuanzie hapo. Bismillah. Kwa majina naitwa Hamza Abdi Kigolo. Naam. Ni kiongozi wa kituo cha Huruma Islamic. Umepokea walau kwa uchache ama kwa vile ambavyo wenyewe wametoa, furaha yako ni ipi? Furaha yani kikubwa sana alichokifanya ndo hivyo vitu hivyo vya watoto. Tuna changamoto ya madaftari kama hivyo alivyozungumza, na kalamu
na vitu mbalimbali, lakini kikubwa sana Mungu atajalia walichokitoa. Amina. Mungu atafungulia milango yote ya riziki iliyofunga na kipato zaidi na zaidi na zaidi, na wasituache. Twende taratibu, sehemu ya hiyo ya promo ipo. Manyonga ulikuwa unamfahamu kabla leo? Mimi simfahamu, lakini watu wanamfahamu. Sawa, watu wanapomfahamu. Wewe kuna msanii gani ambaye unamfahamu wewe anafanya tamthilia za YouTube hizi? Tumtagi sasa, tumseme fulani afu tuombe vile ambavyo unavihitaji. Kwenye filamu hizo sidhani, lakini unajai kuangalia tamthilia yote ya YouTube labda? Au hata kama sio ya YouTube wewe yote unajai kuangalia? Jumla kituo chenu kina jumla ya watoto wangapi sasa? Watoto 65. 65. Mahitaji gani ya msingi ambayo mnatamani kama mtu ameguswa wala kama hivi ambavyo Manyonga Filamu wamefanya, wakija kuwatembelea nini wawaletee? Akumbuke Manyonga Filamu akumbuke kuleta na mkaa pamoja na vyakula pia. Sawa, kama kuna msanii wote labda anataka waletee msaada, waletee nini? Kikubwa kabisa ndio hivyo vyakula. Vyakula vinaisha kabisa, huwa hakutokei tena, watu wanakuja kidogo kidogo, tofauti na mwezi wa Ramadhani. Chakula kikiisha unaenda kukopa dukani. Mfadhili akija kama hivi unamwambia shimo la taka limejaa huko, unamwambia, wengine wanatoa, wengine hawatoi. Sawa. Neno lolote labda kwa Manyonga Filamu kwa hiki ambacho wamekileta? Na Manyonga Filamu wametusaidia madaftari, mfuko wa sabuni na juisi za watoto. Mwenyezi Mungu amfungulie kwa alichokitoa. Na hazidi kuja hapo kwa hichi kituo, awe kama mlezi wa hiki kituo cha Huruma Islamic. Kinapatikana nati, tuambie sasa. Kinapatikana daraja la Mto Msimbazi, opposite na Baba Mkuu. Baba Mkuu pale mbele, unafuata huo mfereji, nyumba namba 2, Huruma Islamic. Kuna namba zozote ambazo unazikumbuka kichwani, labda mtu ambaye anaanza kaguswa chochote, labda ni mita, namba za umeme, namba za simu zipi? Namba ya simu inayotumika sana ni taja. Ni 0675 39 02 77. Ambayo anapokea nani hiyo namba ikipigwa? Ya kwangu mimi. Ya muhusika ni 0683 16 21 98. Rudia namba yako. 0675 39 0277. Sawa, na ya muhusika 0683 16 21 98.